So my guys, as you can see, God is good all the time and all the time. Acha nimpigie simu because alikuwa ameniambia nikifika hii area. So I'm still waiting. Tusipite. Hello? Yes, how are you, sir? I'm good, sir. Yes, this is Senior Dave calling you. Yes, Senior Dave, how are you? I'm good. Yes, how can I help you? Oh, ni mimi tulikuwa tumeongea na wewe. Yeah. Ukaniambia nikuja loud 5:30 hapo na naona ni kama imesimama. Are you the guy we talked with yesterday? Yes. Are you the guy I was talking with yesterday? Eh. Okay. Uh-huh. Where are you right now? Nilikuwa naomba unieleze ni wapi hasoa. Because hii nikiangalia niko pahali sielewi vizuri. I think ni hii area tu yako. Okay, my office is at where are you right now? My office is at are you at Imani Tower? So niulizia wapi haswa? Where are you? Just come kuja mbele kidogo alafu opposite Amazon Club. Nikuja wapi? Imani Towers, kuna ghorofa iko hapa inaitwa Imani Towers, then you'll find me there. I'm just waiting for you by the way. Imani Towers, eh? Imani Towers. Okay, acha niulizie hapa ni wapi. Just drive to Imani Towers, then you'll find me there. Okay, sawa. Yeah. Okay, just be along the way because nimekuja na gari. So, uliniambia nikuja na gari. Hey, just come. Okay, I'm waiting. Sema Imani Towers, so itabidi, guys, eh? Yes, so tabidi na mtu ananisimamisha hapa, I think ni fun, sidio? Yes. So guys, wacha nisalimie fun, then ndio tuweze kuelezewa njia iko wapi. Ndio fanya maneno bwana. Sasa tumefika hapa. Na sasa chape, ningetaka nikueleze. Hapa kuna kazi yenu. Kazi ni ya? Keti hapa mkubwa basi afanye kazi yake. Kwanza wewe, kitambo kwanza tuongelelee mambo mingi. Adoro usilete maneno zako. Ni sawa. Mambo mingi. Nataka utibu mgonjwa, unasikia? Kile tulitoka hapa agreement ilikuwa mimi sitaki kizaza. Na unaona umeniletea tu kizaza bado. Umenigonga gonga, umenisumbua, umenikosea heshima. Unataka tubishane? Kwanza mimi tubishane? Unataka tubishane? Tubishane. Nataka utibu mgonjwa. Hebu tibu mgonjwa. Hebu ngoja nikuulize. Tubishane. Ngoja. Hebu kwa kuuliza. Ngoja. Mgonjwa. Tubishane. Unataka tubishane? Kwanza wewe lazima nipokee pole zako. Pole gani? Ama upige magoti. Aje. Afande. Nipige mimi. Naweza sema nitamtibu huyu akipiga magoti. Nipige magoti. Unatafuta nini? Eh. Makelele. Nipige magoti? Eh. Mimi? Eh. Afande nipige magoti? Eh. Tibu mgonjwa bana. Mimi nakwambia, sasa unaweza shinda hapa ufanye vile unataka. Basi. Pole. Pole sana. Tibu tibu mgonjwa. Nakuomba pole. Unajua umenikosea heshima sana wewe. Eh, nakubali. Lakini tibu mgonjwa. Lakini afande siwezi piga magoti. Acha maneno mimi. Pole, pole sana. Tibu mgonjwa. Ni kazi yako ufanye kwa heshima na nini? Sasa nataka pesa vile tuliongea. Ni utibu kwanza. Kila kitu iko hapa. Dawa iko hapa, kila kitu. Ni tibu mgonjwa. Mimi nataka kuona mtu. Pesa kila kitu iko hapa. I want money. Tibu mgonjwa. Sasa siwezi mtibu mara mbili. Siwezi mtibu mara mbili. Siwezi mtibu mara mbili bila pesa, na mara ya kwanza ndio ajisikie hivi, unaona at least anajisikia kidogo kidogo, na wakati mwingine anaonekana kwa sawa. Sikupewa pesa, nilidanganywa. So kama ningekuwa nimemtibu akakamilika, pesa singepewa. So nataka pesa. Sasa wacha hii sasa si yako. Tibu mgonjwa kwanza. Sawa. Lakini sasa hii si yako. Wewe yako ofisa. Lazima umtibu. Tibu mgonjwa kwanza. Sasa wewe yako nikueleza tafadhali. Unaona vile tumeridhiana na daktari? Wewe ni ukae kando, si wewe uko hapa kusimamia nikipewa pesa. Ni kweli? Nakwambia tibu mgonjwa. Mgonjwa nitatibu hiyo pesa. Wewe kata. Nakwambia tibu mgonjwa. Sijakataa. Tibu mgonjwa bana. Sijakataa. Afande. Ile kitu utafanya. Ngoja. Sisi tunasikizana. Harakisha. Hii mambo inatakanga kwa utaratibu. Mgonjwa. Sikatai. Si unajua hii mambo hizi kwangi haraka vile mnafikiria. Haraka na mgonjwa anaumia. Chambe tu. Kwani unafikia hii mambo inapelekanga na mbio vile unasikia? Ongea haraka. Nilikuwa nataka uelewe hivi. Itakuwa sawa.
mimi takuwa sawa, takuwa sawa. Uache nitibu mgonjwa, kazi yenye imebaki hapa ni yangu na inaendanga pole pole. Si mimi nimekubali kwenda huko akuja hapa ni mtibu. Si ameteseka kwa siku mingi. Sasa dakika 10 ndio mnashindwa kugojea nifanye kazi yangu. Eh? Sasa ngoja na mtibu. Sasa naomba mtibu saa ngapi? Sasa kazi yenye imebaki ni yangu na yeye mkae kando. Unanielewa? Mimi na yeye nyinyi mkae kando. Juu hii si ya kuharakisha. Unaona ile ilikuwa ya muda kidogo. Ngoja. Shughulikie huyu. Tunapoteza time. Unajua sasa shida yenu ni kitu moja. Shida ni kitu moja. Mimi nimekuja hapa nikiwa nimejitolea nimalize hii maneno. Nyinyi nikifika hapa ama nikifika mtakaje? Munipe wakati mkae kando. Mimi na yeye niko hapa asimame awaongeleshe. Unanielewa? Tambe. Ofisa. Turia, turia. Na yako yeye anafanya nikuambie usimame kando ni kidogo tu. Kwa sababu tukitoka hapa kuna maneno tuliongea na nyinyi. Ilikuwa aje wewe ulisikia? Ulikuja kusimamia kama haki na ukweli. Tuliongea maneno gani? Ni tutoke tu. Hapana? Ukitibu huyo. Wewe ulisikia na namna gani? Nataka kuona hata nyika ni watu ukweli. Ni tutoke? No, wacha leave about that. Tulisema akiletwa hapa nipewe nini ndio nifanye nini? Aya, uwezi pewa pesa kaujatibu. Utapewaje pesa? Utapewaje pesa kaujatibu? Si umetuambia hospitali uwezi ukaanza kupona. Ofisa. Ngoja tusikizane. Sasa si vurugu. Yeah. Si uko hapa umefanya hii kazi kwa muda mrefu. Si unajua ni nini inaitwa haki na ukweli? Haki na ukweli. Usinajua? Nataka kukuambia kitu moja na huyu ni witness. Unaona wakati huyu mtu ndio amuka hivi anaamka na anaongea anasema kitu. Mimi ndio nienda nikamwamsha. Na nikaambia huyu wakati nitoka kwa gate hapo hospitali usimpeleke pali kwingine, mwisho ni mimi. Hiyo nilikuwa ya kuonyesha mimi niko sawa na kumtibu, nipe pesa yangu, akaniambia ataniwekea. Unaona, hadi wa leo hajaniwekea. Niambie kama ningekuwa nimemalizia hiyo kitu. Ngoja tibu mgonjwa kwanza. Ngoja usikize. Ni jamani, sasa unatubeba aje kama mwanamke? Itabidi upige basi. Itabidi basi upige. Hakuna kupiga. Shughulikia mgonjwa bwana. Itabidi upige sasa. Itabidi upige. Shughulikia. Itabidi upige. Shughulikia mgonjwa. Sitaki kuzunguana. Itabidi kula nato. Itabidi upige. Itabidi sasa upige. Utatulia saa hii, utapiga. Itabidi mgonjwa. Itabidi. Tuko pale umetuambia tumlete studio mtu. Where agreement yetu? Ya agreement yetu wewe na wewe kwa nini? Utibu mgonjwa. Wao walisikia hata nyinyi ni walagai. Kwa tuende hospitali utibu mtoto mgonjwa tuko hapa juu ya. Kufuata sheria. Tuko hapa juu kufuata sheria. Tibu mgonjwa upewe. Naendelea na kukusoma Dave. Acha tuliongea nikuje na mgonjwa hapa. Dave tulia. Ngoja hapa atibiwe. Ulipe mwe. Unatuharibia wakati bana. Sikatai. Agreement yetu. Kama mtaki kunisikiza ni sawa. Acha atibu mgonjwa tuko hapa. Mimi vile nimeona hata najipu. Pesa yako utapata. Ngoja. Wewe mbona ufuati ile maneno mlisema tuchukue mtu na tukaagree tulete hapa. Munipe pesa ni mtibu na nimekubali kwenda mpaka huko, although mmenikosea heshima na niko hapa, dawa iko hapa, nyinyi mko hapa na pesa ulinionyesha kwa simu. Si uniwekea usinigeuka vile uligeuka last time na wewe ulitu uligeuka. Tumekuachia uwanja. Sawa, mimi niko hapa. Bring me money. Mimi niko hapa na yeye. Tibu mgonjwa bana. Tibu mgonjwa bana. Pe pesa. Ko hapa. Fanya kadiki. Pe pesa. Utakutrust aje. Fanya kadiki. Si mmefunga kila pale. Baada hata naweza kuambia sasa fungua usiwe na wasiwasi. Ukitoroka na hiyo uchai yako, mimi sikuamini. Kuna kitu moja sisi ufanya sisi wa kamba. Hatukulangi vitu za wenyewe kula gani. Afande, ni atibu mgonjwa. Hatukulangi na ulikuwa umemtoa kidi. Wewe, si utibu mgonjwa. Sawa, akango kulie. Nitoe salamu wa kamba. Nitoe salamu. Tunakulanga haramu. Mimi ni mkamba pia lakini. Tunakulanga haramu. Hii ni hapa tuko gani? Sasa kama sikatai na kuuliza kuna kulanga haramu. Utatibu mgonjwa. Kama wewe ni mgonjwa, kama huyu ni mkapo mwenzako na unamwona. Ndio kazee kama. Ndio kazee kama. Ujamaa inafaa pigwe. Kwani iko nini? Dave naweza kuambia unipige sasa umrudishe pale kwa. Sasa nataka nikutoree pesa. Pesa, I need money. Anataka nimpe pesa. Ama mrudishe na huko. Hai. Unaweza hapa ianze mazunguko tena. Ya malize kazi ni mpe pesa aende kwenye naye. Mgonjwa huyu mzee bana. Mrudisheni. Unaona prayer yakiwa hivi. Mrudisheni huko. Mbea atamtengeneza. Amrudishe. Mimi niko hapa niko sure utapewa pesa yako. Pesa. Sasa si umepewa pesa. Mbona hauko hapa kusema ile maneno tulienda tukisema tukienda. Nakwambia mimi niko hapa. Na kisha akikua sawa tu. Nataka ninyi si watu wa heshima. Mimi wewe utatoka hapa kwa hiyo mpea pesa. Lazima nimpatie. Haya. Mimi tengeneze
Mimi nisikia naongea, yeah. Niamini nimpatie pesa. Kwani pesa ni nini bana? Pesa si makaratasi, ofisa. Pesa si makaratasi. Nagoja mnyamaze niongee. Yumtengeneze kwanza nione ameongea. Hata mara ya kwanza haikuwa makaratasi na huku nipea. Kuna pesa ulinipia wakati aliyemuka huko hospitali. Swali tu. Jibu mbele yao. Kwanza nimuangalie kama ako na stretch mark zake. Hakuna. Kumbe hata hana. Na ukitaka uone ako nazo utaona ako nazo. Vile tu nimekuambia daktari anaangalia naona ni kama hakuna ni kama kunayo. Wewe utaona hizo. Wewe tengeneza huni mwenzako bana. Sifanye heshima yako vile tumesoma. Tumeongea heshima ni gani? Sinikutimiza. Huyu ni mkapa mwenzake unatesa hivi. Heshima heshima inakuanga vile umeahidi utimize. Lakin, sasa huyu hebu goja dogo. Unaona huyu jamaa? Bila hata huyu ana huruma na hakuna unalipoaje kama jamaa. Goja. Huyu hata acha kujifanya kona huruma na huyu. Unamsikiza akao ufanye kitu ama utamgeme. Si hata mimi haki yangu ifuatwe mlisema mtanipea pesa mbele. Na pesa mlisema mjachoka mjanipea pesa. Afande afanyaje? Hii jamaa ifuni kwa na hiki. Wewe ndio mnafanya. Wewe fanya kazi wewe. Hii hata nakubali kuwa hapa juu. Hii hata nakubali kuwa hapa juu ya huyu mto, huyu jamaa acha kuteseka. Lakini wewe una huruma. Kama mko na huruma ungekuwa leta pesa nimalizane na yeye. Hauna huruma hata wewe na yeye. Na mimi nitakutrust aje kwani ulinifanyia nini huko mara ngapi hata pesa ulinibadilia nitatea paga ina pesa. Huko wakati mwingine huyu tu nilitibu kidogo ukakasa. Utatibu mgonjwa eh? Tumeagree aje? Utajolo. Ama tufanye hivi? Kenya. Eh. Ama tufanye hivi kitu ya heshima. Unajua kuna semanga tit for tat is a fair game. Yeah. Tulikuwa tumeagree vizuri tuende mgonjwa na nikakubali tukaenda tumchukue. Uko umesema tu kwa sasa si nyamaza mimi. Tukuje na yeye unipe pesa ni mtibu. Na mimi dawa kila kitu nilikuwa nimekuja nimejihami na nakaanga nimejihami juu najua kuna watu wanaumia na wanahitaji. Sasa tit for tat wewe umenigeuka saa hii siwaacha hata mimi nikugeuke mrudisha hospitali wewe unipirudishe ndani. Nipeleke ndani. Natamani ndani. Ndolo. Kwanza si ndio. Tit for tat. Ndivyo ikoza kulipa. Wewe utanilipa wewe. Utamrudisha kwa hiyo situation. Utamrudisha. Si ulisema wewe mchawi. Hapana. Asiwezi. Once ukiponya mtu, ukitreat mtu. Uwezi tena mrudisha, unaweza aenda kumrudisha ikurudie. Wewe mgonjwa anaumia hapa na. Msaidie. Huyu ndiye anamuumiza, leta pesa. Wewe hata nimeona hujajifanyanga mtu wa huruma, unanga huruma. Huyu jamaa unaona anasikia uchungu, leta pesa. Usidi hapa na tamaa ya pesa. Leta pesa. Kaunde zako. Kama ni mchawi si unaunda. Basi, tu utafuta daktari wako na wewe. Ni nani anasema nini? Anataka kutumia nini? Sasa mimi nitumie pesa kama mjinga. Siatumie ndipo. Mimi nifanye kama mjinga bila unifanyia. Sasa basi, tusikizane. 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 Si wewe uko hapa kama witness. Akupepi ni pesa. Sawa. Na akupe simu. Nitume kwako. Akimtengeneza mpatie simu. Ni sawa? Sawa. Haina shida. Pesa yangu unampea simu yangu uweke pesa hapo. Na ukienda kulipress umbe mpaka pia. Hapana. Hapana. Sikiza, usikize. Acha atakwenda mwingine yote kwanza. Unamwekea nusu. Wewe, mimi siwezi kutrust hivyo kwa pesa bana. Unamwekea juani? Na tambia kwa sawa unampea juani. Ama nikuwekea nyana udeja kazeka. Fanya hivi. Naweka nusu. Ni wapi naenda kureplace line usiku? Weka yote ni simu ikiwa na huyu. Weka nusu kwanza. Ngoja kuna pale naweza withdraw. Weka yote simu ikiwa na huyu. Atasoma hapa message. Weke pesa timu mbona? Mwekee pesa. Simu iko na huyu. Mwekee pesa. Jamaa atakutengeneza huyu. Pesa tutatafuta nyingine bana. Unajua mimi naogopa kama mwenzako unijadilia hivyo. Pesa tutatafuta nyingine huyu. Na kituroga hapa tulale hapa haende na pesa zetu. Mwambie hata yeye akue analinda watu ambao wanamjali. Huyo mjali. Nasikia hiyo argument yote na huyu anasikia uchungu angekuwa ameleta pesa hiki tungekuwa nimemaliza. Anatuma nusu. Hapana. Si wewe uko na simu, tuma yote. Wacha tufanye hivi. Tuma yote. Nyuma mbele sina pesa nyingine. Ndio maana unaona anajidefend hivi. Juu nataka haki itende, haki itendeke. Kwa sababu huyu mganga huyu anataka kutuletea uchawi yake hapa. Tulia, tulia. Unaona? Chambe tulia. Ofisa unasikia, ofisa kile kile. Nasikia, nasikia. Huyu mganga anataka kutuletea uganga yake hapa. Uache kuconfuse. Uache kuconfuse waganga na wachawi. Mimi ni mchawi. Unaweza kufanya fanya uchawi yake hapa. Bale anaweza maturale. Hapana. Mimi nikijitolea. Mimi alikuja hapa ofisa hapa tulikuwa tumeketi na huyu kijana. Sasa jamaa anaongeukiwa hapo tu. Si waweke sasa nimekutrustia simu. Usome pesa. Tumie pesa nzuri. Kubwa kuja andika simu. Andika hii maneno. Si kuna pale naweza replace line usiku? Yes. Hakuna pale naweza peleka withdraw. Mimi ni mkikuyu napenda pesa. Mm.
Okay. Mimi si mchawi. Ujamaa na ukijana yangu atakuwa sawa. Acha tufanye kitu ambayo haitatukura baadaye. Mimi nakuanga mjanja. Mjanja gani? Napenda pesa. Kama wewe ni mjanja si mtibu. Mimi nimejaribu na yule daktari wako. Niko na ujanja ya akili kujua akili unafikiria nini. Nani? Kuna akili kidogo sana wewe kama ya kuku kijana. Mtu anakuja hapa live. Si umejaribu umeshindwa. Mtu anakuja kukatia bibi ya wenyewe live. Unakaa uko na matusi. Una akili mzuri. Ati? Unajua matusi na fact. By guys, uliona hii chizi inakuja kukatia bibi ya wenyewe hapa live. Si hata nyinyi nimeongelesha mtu pahali wa uji mnamtaka nyinyi wote. Chai wanavoa guve ofisa. Bwana unacheza na watu wa uji? Cheza na wanawake wanauza huko kwa maduka bwana. Karibu bwana kazi yetu bwana. Kili ya munuka na guwe nguozo vya mea. Kwa dike hiyo maneno wapo kila gidu ikue lighten handi kope na apewe kope yake. Sidiyo mkubu? Ndiyo. Asiwa ikuja hapa kukrimu wati haku pewa besa. Urajua hawa ni manjani mgiri. Hawa nchaganya na uchawi. Nyewe ni mchawi. Hatu wanafoa kufe wa doke kwa. Wangeli mingi tu haina shida. Jile njini vile muna nikosea shima endeleeni tu. Lakini wakati utaendelea kusikia na kastori yangu. Kwa hata kwaza atoa hizi viatu unaingiaje kwa studio. Una viatu. Eh, naingiaje na viatu huku? Utoa viatu. Mkubwa atoe kiatu hapo. Atoe kiatu. Naingiaje hapa? Wewe huko ni kwako. Naingiaje hapa? Unaona hiyo kiatu uiangalie vizuri. Hebu angalia hiyo kiatu uniangalie kama hii hata si ya bei hiyo taya ya nini yako. Hebu angalia. Hii hata wewe kwa ofisa uko na kama hiyo. Unataka ukitoroka. Look at it. Navaa kiatu. Just look at it. Anataka ukitoroka. Hiyo si kiatu ya ngiri. Hiyo sio kiatu ya ngiri tano ile mnakimbiliaga pale. Ficha hizo viatu. Ile iko na hizo taya zako za yako kagari kaa tatu. Hiyo unaona hapo. Alikuwa anamwagia gari yake hiyo tairu. Ile hata uanga nikianika nje ile kuna security. Hiyo. Na ikipotea moja hivi wewe unajibu. Kwanza mjue sijaisahau email hii jina yangu ya Silver. Hii ndio mnajua pale ilipotelea. Bila wao najiona hapa kuna wengine hapa walienda na hii Silver yangu hii. Wakaenda nayo. Unaona hii? Hii Silver yangu walienda nayo. Sasa viatu nao ameanza kumulika nataka kwenda. Ile ikikosekana sikufichi mtabeba mambo mingi. Mtabeba mambo ya Silver, mtabeba ile mambo ya ile nakwambia ile. Hiyo viatu tuwezi kubeba. Ile iko na 20k. Askari hawezi baki atudai. Nani? Na unaharakisha kutoa toa nini hapa na unaiangalia hivi? Kwani mpatangi hii kiatu haya wewe unajaribu hii kiatu soja hii kiatu angalia vizuri kwani mnaitaka angalia hii kiatu tena kiatu unaingiaje unaitaka ndio utoroke mnaitaka wewe tulia hapo utengeneze kwani you people you don't afford expensive things tufanye hivi na kwani you people you don't afford expensive things wewe utasema hapa you don't afford say na hapa mwisho Kwani mu afford vitu expensive? Tulia. Kwani mu afford vitu expensive? Acha tumalizie kazi bana. Huyu mzee anaumia. Ah, ati anakumia. Soma kwanza hii. Anaumia. Mnaongea Kiswahili inakaa namna gani? Unaniambia mtu anakumia ama anaumia? Anaumia. Na siujue kutamka maneno. Mtu anaumia. Unaniambia huyu mjamaa anakumia. Saini hapo acha mtu. Unaniambia mtu anakumia ama anaumia? Hai. Ongea Kiswahili sanifu mwana. Shule gani ulienda? Eh? Saini. Na kwani saini mtu anaumia? Saini hapa. Hapa ndolo motiso. Ni kamba kwetu mnakuanga na ujinga sana. Kiswahili ni shinda. Ati huyu mtu anakumia. Ati huyu mtu anakumia. Maliza maliza. Anakumia ama anaumia? Utakula nalo lakini hata ilumu sasa. Maliza. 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 Huyu mtu anakumia. Ndolo maliza hapa twende bana. Unajua shida yenu ni kusema maneno. Ya sasa. Usome hiyo kitu. Tushinda tumekulazimisha hapa. Shinda yenu H ni shinda. A ni shinda. Pali hakuna H mnaweka H. Pali mungu anasumbua. Hiyo simu usimpea fundi. Kwanza iweke karibu na buduki. Siwezi mpea. Ukiambia mtu ngoja kidogo namwambia ngoja ngoja. Huyu apewe disk. Ngoja ngoja ngoja. Ngoja ba ngoja sio ngoja. Unati ngoja. Haye ye ye ye. Habari? Sasa ina baba. Kwani mimi atingoya? Mimi mnanishangazanga. Wewe unajua ni brother wangu anaumia. Wewe, wewe zina devu. Okay li amewe. Sasa mnataka signature changu ndio mfoji. Ama weka signature. Wapi hapa? Hapa. Unataka tu upe. Woni jina lako hapa.
Hata kuandika. Una zain against your name. Hata kuandika ni shida ni kama kuku imepita pita kwa kitabu. Eta ngo kuizile eta bukuni. Si kuandika hivyo. Chakuonya zingine chana kangu namna gani? Hii yangu sio ile. Si unakichotana. Wewe sign bana. Wewe sign bana. Kwani kwani signature ito inakupea pesa ngapi? Hai. Inalipiwa transport. Tukongezee. Energy. Kini ni ya pesa, inakupea pesa. Energy. Huu mzee aki. Energy. Sign. Wacha ni usinidaladale mimi. Wacha nikwambie. Afande. Na ni harakisha mnafikia kuna pesa mimi nitawapea. Unajua mnasikia niko na 400 nilipewa, mnafikia iko kwa mfuko. Unajua nyinyi wajinga. Unajua wewe ni rafiki yangu, lazima ya nani? Kula. Eh. Rafiki ya nani? Rika yako nipelekana nayo wapi hata kama ni ofisa? Ah. Sign hapo bana. Si tuko hapa kazi. Afande lazima tukunywe. Wewe rafiki ya nani? Lazima tukunywe chai ya kunywa uji. Sitatoa. Wewe ni kwani niko hapa bure. Lazima bibi yangu ukule. Eh? Bea. Sawa sign. Dogo gone. Hata sasa mtatia sign. Niwekewe, niona hivyo utanifanyia ndio nikuwekee. Utakula nato. Mimi imagine hiyo unaweza kula ikugeuke ikutuange wewe. Eh? Believe it or not. Utaweza stukio kipanga panga hivi ujipige risasi. Sign. Ya kuja masaa ya kuongea hapa. Tuliongea tukamaliza sign. Ngoja utibu mgonjwa. By the way sasa mbona mnaniharakisha na kulikosa heshima na mimi sasa hii ndio ni master hapa mimi ndio master. Mimi ndio master hapa na mnalikosa heshima. Sawa wewe ndio kusema. Sasa. Lakini mfika station. Utae na kukilia mea. Utinde bao ya mbanga bata mundu mukana ya mundu ume. Sasa tumetulia utaki hivyo. Pesa iko hapa huyu mzee anaumia. Tumetulia. Ninamuona ndani ndio nafikiria pale nitamwanzia. Unafikiria naangalia nini? Ati unamuona ndani. Namuona ndani. Hapa. Sign hapa basi. Tukupe time. Hatuko hapa mabishano. Ndio tukupe sign, tukupe huyu jamaa kama umesema lazima utumie pesa. Mimi ndaka na simu yako sikupe pesa kama huyu jamaa hajakuwa sawa. Wewe kama uko sure atakuwa sawa. Kwa nini unashindwa na kazi? Sio sign hapa. Tushamaliza maneno. Kwani kuna nini nyingine? Huyo mtu hata hizo kindi ndio anaongelelea si kindi ne. Mm. Kindi ni hata ijagoma. Ni choo imekaa ndani yake siku mingi. Mm. Ndio inafanya umwe na tumbo. Sasa. Na unakwambia huyu nikiguguza tu utasikia anasema anataka kwenda choo. Sasa maliza. Atasema anataka. Hebu fungua hiyo shati hata kama wewe unajifanya fanya hapo. Anasema anataka kwenda choo. Acha wewe ndio master unani. Fungua shati. Master. Muache hapo. Wewe ndio master. Mtoe hiyo shati zote ya kabila. Zote. Mtoe zote. Aba ni wapi? Tulia tulia tamii kusaidia. Nakusaidia. Master kusaidia uru before. Hmm? Nakusaidia. Sasa na kwa mke. Tumungoje. Acha tufuate master venye anasema. Na mimi usiniroge bana. Mimi nakuogopa. Afande usiogope. Eh? Usiogope mtu. Hiyo hiyo tawi yako nilikwambia mmoja si hiyo jamaa. Unajua hapa ni kwa flow. Kumbe huyu mtu unajua anatesa bure kama hujui. Mbona unatesa huyu mtu? Mbona unatesa huyu mtu? Mimi na cooperate ni tunataka huyu jamaa. Ananiambia naona ndani. Naudi yeye mnasema nitumie pesa. Anaanza kutusubua hii. Kwanza mtibu ndio hii maneno tumalize. Jamaa, unajua chenye naangalia wewe? Mm, unaona acha kuinterrupt na mimi na sasa hii ni koko. Kiki. Sasa hii nimeanza kuona shida yake. Unaona hiyo mambo? Sasa mtibu. Sasa na hapa. Hebu muweke miguu straight acha kuvunika hiyo tumbo. Hebu toa hiyo mikono kwa hiyo tumbo. Kaa vizuri usaidiwe. Kaa vizuri usaidiwe. Tunakusaidia. Kuna vile mnaweza mtoa nguo zote akae bila hata bila suruali yote. Hapo mali imefika afande. Mtu anakaa kufunga. Si lazima atoe. Lakini kama Saini hapa haraka bana. Sisi tukatoa huyu jamaa huko wazee huko akasema atakuja kumsaidia. Huyu jamaa hapa mateso. Twende mbele. Eh? Wewe unataka kazi kwa ngumu. Yaani isipokuwa ni vile mniamini, mnaweza mtoa nguo akae matako free. Ah. Kwa naongea nini sasa?